Kupatiwa uchangamshi wa awali ni msingi wa kila mtoto. Kwa kutambua umuhimu na thamani ya mtoto, shirika lisilokuwa la kiserikali EGPAV limeanzisha mradi wa kuunganisha huduma za malezi kwa makuzi ya mtoto ndani ya sekta ya afya. Kwa mkoa wa Tabora, mradi huu ulianza awamu yake ya kwanza kwa halmashauri 4 ambazo ni halmashauri ya wilaya Nzega, halmashauri ya mji wa Nzega, halmashauri ya Igunga pamoja na halmashauri ya manispaa ya Tabora kwa mwaka 2016 hadi 2018 kwa vituo 47 vya afya na zahanati. Baada ya mafanikio makubwa na chanya ya mradi huu, wazazi kuzungumza na kucheza na watoto pamoja na kuibua watoto wenye changamoto za ukuaji, ikalilazimu shirika hili la EGPAV kuongeza mradi wa malezi kwa makuzi awamu ya pili mwaka 2018 hadi 2020, ambao umepanua wigo kwa kuongeza idadi ya vituo na kuwa na vituo 86 kwa halmashauri hizo. Crispian Christian ndiye mratibu wa mradi huu. Kwa hilo sisi tupo kwa miaka 3 katika mkoa wa Tabora, na bahati mbaya sana tukuweza kufikia wilaya zote za mkoa wa Tabora. Tumefikia tu wilaya 3 na mkoa tunajua na wilaya 7. Kwa hiyo katika hizo wilaya tungetamani wilaya zote zifikiwe, lakini ni mara chache sana wadau kuweza kufanya kila kitu. Kwa kiwango hiki tulichokuwa nacho na uwezo uliokuwepo, tumeweza kufikia hizi wilaya 3. Tunawiwa kuona kwamba angalau mkoa pamoja na serikali ya mkoa huu na serikali kwa jumla kuona ni namna gani inaweza kufikia wilaya nyingine kwa kutumia huu mtaji ambao tumeshautoa katika hizi halmashauri 3. Zoezi hili limeweza kuibua watoto wengi wenye uhitaji maalum. Paulina Edward ni binti wa makamo, ni mkazi wa kijiji cha Silimka wilaya Nzega, ni mama wa mtoto. Akaniambia ninunue ulezi, ninunue mchele, ninunue unga wa ngano, kalanga, mahindi. Nikanunua nikachanganya. Nilipochanganya nikaenda kusaga. Nikanunua na blue band. Niliponunua na blue band, akaniambia niwe namchemshia na mayai. Nilikuwa namchemshia mayai, nampa ndizi, nampa machungwa, nanasi, matikiti. Akaniambia pia ukiwa unamnyonyesha mtoto unakuwa unamuongelesha, unacheka naye, hata kama unampa na watoto wenzio wanacheza naye watoto wenzie, unamtafutia na makopo na kwenye box unamweka. Mimi nikawa namweka kweli, sikubisha, nikawa namweka kwenye box, nacheza naye hadi sasa hivi namuona yuko vizuri. Paulina, endapo usingekuwa mradi wa malezi kwa makuzi ya mtoto, anaamini mwanae angekuwa na matatizo, kwani kwa sasa baada ya kutembelewa na watu wa huduma afya ngazi ya jamii, mtoto anacheza na ana mabadiliko mazuri. Labda ningekuwa sasa hivi nipo kitandani. Niko hoi. Mtoto wangu baba na wewe. Kuibua baada ya kuja zahanati ya Samora, tukaja kumpima. Tukaona kilo ni ndogo lakini umri wake ni mkubwa. Sasa tukawa tumemuibua na nikawa namtembelea mara kwa mara kuja kumwangalia huyu mtoto. Lakini tangu tumemuibua mpaka hivi leo naona kidogo mabadiliko yanapatikana. Mtoto kidogo anaanza kuchangamka baada ya kupata ule uchangamshi ambao nilikuja kuwapa hawa walezi. Lengo la mradi ni kutoa elimu ya uchangamshi kwa walezi wa watoto wanaoishi na maambukizi na wale watoto wanaoishi akina mama wenye maambukizi, yani watoto waliokuwa katika mazingira hatarishi. Sana sana watoto ambao wanazaliwa na kwa bahati mbaya na baba au mama au familia ambao wazazi wote wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, au mtoto mwenyewe akazaliwa na maambukizi tayari. uwezekano wa kutofikia hatua za makuzi ni mkubwa. Kwa hiyo tunaangalia hii huduma ikitolewa kwa vituo ambavyo pia vinatoa huduma za kukinga maambukizi ya ukimwi na kupambana maambukizi ya ukimwi, zinasaidia kuweza kuwasaidia wazazi ambao wana watoto wenye changamoto kama hizo kuweza kukua vizuri, kuongeza katika hatua zao za ukuaji, lakini pia kufanya wazazi wale ambao wanaishi na maambukizi kuona kwamba wana wajibu kwa mtoto wao kumsaidia kuweza kukua hata kama wana changamoto ya magonjwa. Baadhi ya watoto wanaoibuliwa wamekuwa na matatizo ya viungo huku wakikosa uchangamshi wa michezo na mawasiliano kutokana na wazazi, jambo ambalo linaongeza udhoroteshaji wa afya ya mtoto. Mimi nilimjua huyu mtoto wakati nilikuwa kwenye harakati za kutembelea kaya. Kaje nikamkuta hapa, tukaongea na mama, akanieleza hali halisi jinsi mtoto alivyoanza mpaka alipofikia hatua ya sasa hivi. Kwa kweli nashukuru sasa hivi hali yake sio kama ile ya mwanzo. Sara Bahami ni mama wa watoto watatu. Ni mkazi wa mtaa wa Nyasa Maporomoko. Mwanae mmoja anaibuliwa katika mradi huu. Shida kubwa kwake ni viungo. Sara anasema ni faraja kubwa baada ya mwanae kuanza kupata huduma hii. Sasa namshukuru Mungu. Yaani anaweza kukaa, anaweza kuongea, anacheza na wenzie, japo anaongea vitu lakini saa nyingine unaweza simuelewa lakini nakuwa namuelewa. Anacheza vizuri na wenzie lakini sasa bado tu kupeleka mdomo, yani kupeleka mkono mdomoni kula mwenyewe hawezi. Bado namlisha. Sara Bahame anatamani kuona mwanae akitembea, akicheza. Ana matumaini iko siku mwanae atatembea, ingali anahitaji kupata huduma ya mazoezi ya kutosha ya viungo. Ni kweli na imani kabisa Mungu atamsaidia mwanangu, iko siku atasema, kwa sababu sikutegemea hata kusema tu anavyoongea tu hivi, sikutegemea hata kukaa hivi, yani sikuwahi kabisa kuwaza kwamba ipo siku atakuja kukaa, atakuja kuongea vitu vidogo vidogo. Nitafurahi kwa kweli kama atakuja kuongea vizuri, atakuja kusangia, Mungu atamsaidia, atatembea, atasimama. Crispian, mratibu wa mradi, anaendelea kutoa elimu jinsi ya mzazi anavyoweza kucheza na kuwasiliana na mtoto. Lengo hapa ni kujenga msingi imara wa mtoto utakaomsaidia kukua vizuri kiakili, kihisia na lugha na kimwili. Kinga yake ya mwili, kwa sababu kupitia kuchangamka, anapochangamka akacheza, kuna hali ya furaha inayoingia katika hali ya mtoto. Kwa hiyo anavyocheza ndivyo na kinga ya mwili inavyokuwa sawa sawa, kuliko anavyokuwa amenyongonyea na uchanga wake anavyokuwa mchanga. Hali ya afya inaweza ikawa mbaya zaidi kwa mtoto huyo ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Changamoto inayojitokeza ni ukosefu wa vifaa vya mazoezi katika hospitali iliyo karibu kama hospitali ya wilaya Nzega. Hii inawafanya watoto wanaokabiliwa na matatizo ya viungo kukosa huduma hii kwa haraka, ijapo huduma hii inapatikana katika hospitali ya rufaa ya Tabora ya Kitete. Tatizo linakuja hasa ni fedha za kujikimu wakati huduma ya mazoezi tiba ambayo hutolewa mfululizo kwa muda mrefu. Ndio kaniambia kwamba kule kutoka Nzega mpaka kutakuwa ni gharama. Kwa kuna daktari mmoja anaitwa Goda akaniambia kama utaweza unampeleka Tabora au Mkinga. Mkinga nishaye kwenda lakini kuna gharama kubwa sana. Kuna Tabora uongo zambi sijaenda kabisa. Gharama kubwa iko kwenye kule kwenda au gharama za, yani gharama za pale za mazoezi. Ni gharama, yani kwa siku aliniambia 700 kwa masaa. Kwa sisi kama, yani kwa sisi wenye ulemavu, tunataka kwamba ni yani watupunguzie bei. Kwa mfano ukienda kumfanyisha mtoto mazoezi, tunahitaji punguzo la kufanyisha watoto wetu mazoezi. Analia. Mzee wangu anikarudi pale hospitali ya Kahama, akanibadilishia dawa tena. Hapo nibadilishia dawa akaniambiaje, nikamwambia nataka nirudi Nzega. Narudi Nzega. Kwa sababu unamleta mazoezini. wakaniandikia tarehe ya kurudi mazoezini. Nirudi mara ya kwanza nikaenda mazoezini, nikampeleka akafanya mazoezi. Akaniandikia tarehe ya kurudi. Niliporudi saa ya pili akafanya mazoezi. Nikarudi nyumbani. Na nikaa nimekosa nikaacha. Nilienda mara ya mwisho tarehe 28 mwezi wa 8. Nikaacha kwenda kumpeleka mazoezi na wewe nikakosa. Mradi huu mpaka kufikia ukomo umekusudia kuwafikia walengwa 216,000. Kwa sasa idadi iliyoshafikiwa kwa njia ya ushauri na saha wa mtu mmoja mmoja ni wazazi 21,843 kuanzia mwezi Agosti 2018 hadi Machi 2019, huku zaidi ya watoa huduma wa ngazi ya afya ya jamii waliopatiwa mafunzo ni 363. Hawa ndio hufikia kaya kutoa elimu ya uchangamshi na kuweza kuwaibua watoto wenye uhitaji wa huduma maalum. Ninapokuwa nimewapa hiyo elimu, ukweli wengi wanapokea vizuri, lakini changamoto ziko kwa wanaume. Hasa wanaume kuambia kusindikiza wake zao wajawazito au kumsaidia watoto, kupeleka mtoto kliniki inakuwa ni changamoto, lakini si wengi, ni wachache. Wewe unafanyaje sasa? Unafanyaje? Mimi huwa ninawapa elimu. Nawapa elimu siku hiyo na baadaye nachukua tena siku ingine na watembelea kwenda kujua je, huyu baba amebadilika. Anza kabisa walipoanza kutuambia kwamba sasa kuna malezi na makuzi, mtacheza na watoto. Sasa mimi nikaona sasa mimi mwanaume tena nicheze na mtoto? Na ndio niliona kitu kigeni. Kaanzaje kucheza na mtoto? Lakini baada ya kupata hiyo elimu ikawa imenipa mafunzo makubwa. Kumbe sisi wanaume tunaweza tukacheza na watoto, au mama anaweza akacheza na mtoto, au mama mjamzito anaweza akaongea na mwanae akiwa tumboni. Sasa ile nilihoji, je, anaongeaje mtoto mama mjamzito na mwanae tumboni? Basi yule mwalimu akasema kuongea ni rahisi. Mama anaweza akashikashika tumbo lake, ambia mwanao, mwanangu umo tumboni, hujambo? Habari za asubuhi, umeamka salama? Basi tayari anamchangamsha mtoto. Hata wakati wa kumzaa anamzaa akiwa na akili timamu, anajua kwamba kitu fulani. Kazi hii ni ngumu, hasa kumshawishi mzazi kucheza na mtoto, ingali kila familia ama jamii ina tamaduni zake. Lakini wahudumu hawa wanawashauri familia kutumia taratibu na desturi. Kabili nikaenda kutoa kwa wanaume wenzangu. Na wenyewe wakalipokea. Maana tukifika kwenye mji lazima niko namwambia mama, nikija mwambie na mume wako awe hawepo, na wapa elimu pamoja. Wengi walikuwa wanapokea, wanasema mimi leo hii naenda kutafuta hata matambaa nifunge, hata limkila achezee mwanangu. Na mimi niwaambia kwamba sio kwamba uende dukani ukagalamie vitu, vitu tunavyo sisi wenyewe hapa viasi. Tengeneza tumpira tu, funga matambala na nini, makopokopo haya, mtoto kama hakika anaanza kujifikirisha. Inatosha, sio ugaramia, sio kanunue hela na vitu dukani tena vya hela, gharama kubwa, hapana. Ni nzuri watoto kupelekwa kliniki. Wengine wanamaliza hata miezi mitatu hajapelekwa kliniki. Lakini baada ya kuelimisha hii elimu, akina mama na walezi wengine walikubali, waliitikia, na huwa wanawaleta watoto wao kliniki na wanafurahi. Licha ya kukabiliwa na changamoto kadhaa dhidi ya kutoa elimu ya malezi kwa makuzi ya mtoto, wanajivunia mafanikio walioyapata. Kwa sababu pale mwanzo hakukuwa na hiyo hali ya uchangamshi kwa watoto. Tulikuwa tunaifanya tu, lakini hakukuwa na ile ya kwenda ndani kwamba labda tunatakiwa kufanya hivi. Kwa baada ya kupata ile mafunzo, kuna vitu ambavyo tumejifunza. Kwa mfano, tulivogundua kuna watoto ambao walikuwa ni walemavu, unakuta mtoto hawezi kuchezea kitu chochote, hawezi kufanya chochote kile. Baada ya kuwaelimisha wale kina mama kwamba huyu mtoto unaweza kumwekea kitu cha kuchezea, aidha labda ni kutokana na umri wake, anaweza akachezea labda mpira, unaweza kumwekea sufuria pale na mwiko akawa anachezea. Walipoondoka wakawa wanafanya vitu vya kifamilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hao watoto wana yani anaweza akafanya mazoezi kupitia viungo vyake tofauti na mwanzo. Katika mradi huu mambo yanayotazamwa kwa jicho la tatu ni afya ya baba, mama na mtoto, hasa kuhudhuria kliniki, watoto kupata huduma stahiki za afya kutoka kwa wataalamu. Eneo hilo wamefundishwa namna ya kuwahudumia wazazi, lakini pia na kuwafundisha namna ya kuwalea watoto. Mradi huu unalenga kumsaidia mama mjamzito, lakini pia na mama mwenye mtoto aliye kuanzia miezi 0 mpaka miaka 3 sana sana. Japo watoto wanaenda kwenye huduma za afya mpaka miaka 5. Na hao watoto hatuwabagui, lakini sana sana tunawekeza katika ile siku 1000. Kwa maana hiyo sasa watoto kwa sasa hivi wameweza kukua vizuri, kwa maana kwamba wanapata wazazi wao wanafundishwa namna ya kuwalea watoto. Na kuna faida kubwa mzazi anapokuwa amefundishwa mtoto namna ya kumlea mtoto. Faida ya kwanza ni kwamba anamsaidia mtoto kuweza kuelewa mazingira yanayomzunguka. Inategemea, kuna wengine ambao wanatofautiana kimapato. Kuna wengine ambao wanakuwa na uwezo wa kununua moja kwa moja dukani. Lakini kwa wale ambao wanakuwa hawana ule uwezo, huwa tunawashauri kwamba watengeneze kwa kutumia mikono yao wenyewe. Kwa mfano labda wanataka kutengeneza mpira na maana wanatafuta yale matambara nyumbani ambao ni mabovu yale. Kwa anaweza akatengeneza kadizani ikawa ni nini? Mpira. Najiuliza ni gharama kiasi gani ya kununua vifaa vya mtoto vya kuchezea, lakini kwa wahudumu hawa na wataalamu wanadai hakuna gharama yoyote, bali ni kutokana na mazingira husika ya mtoto. Wengi walikuwa wanapokea wanasema mimi leo hii naenda kutafuta hata matambara nifunge hata mpira achezee mwanangu. Na mimi niwaambia kwamba sio kwamba uende dukani ukagaramie vitu vitu tunavyo sisi wenyewe hapa viasi. Tengeneza tumpira tu, funga matambala na nini, makopokopo haya, mtoto kawa hakika anaanza kujifikirisha. Inatosha, sio ugaramia sijui kanunue hela na vitu dukani tena vya hela, gharama kubwa hapana. Kwa mfano tulivogundua kuna watoto ambao walikuwa ni walemavu, unakuta mtoto hawezi kuchezea kitu chochote, hawezi kufanya chochote kile. Baada ya kuwaelimisha wale kina mama kwamba huyu mtoto unaweza kumwekea kitu cha kuchezea, aidha labda ni kutokana na umri wake, anaweza akachezea labda mpira, unaweza kumwekea sufuria pale na mwiko akawa anachezea. Walipoondoka wakawa wanafanya vitu vya kifamilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hao watoto wana yani anaweza akafanya mazoezi kupitia viungo vyake. Mradi wa malezi kwa makuzi ya mtoto unasisitiza mama wajawazito na wenzi wao kuwa na tamaduni za kuzungumza na mtoto akiwa tumboni. Wataalamu wanasema mtoto akiwa tumboni anahisi na anasikia. Jikuta kwamba mtoto akipokea mapendo na maelekezo ya watu wote walioko ndani ya familia, tayari anaanza kujenga hisia ya jamii. Jamii inaanzia kwenye familia kulingana na idadi anayoiona kwenye familia na kila mmoja anajoshughulika naye. Anaanza kujenga makuzi ya namna hiyo kwamba mimi ni sehemu ya jamii. Anaanza kusemeshwa na maana mama anapokuwa anamsemesha sio anaongea akiwa peke yake. Ina maana analishikashika na tumbo. Anapolishikashika tumbo ina maana mtoto anaanza kucheza. Ana sense kwamba mama ananisemesha kuna kitu. Naona. Kwa moja kwa moja yule mtoto tayari anaanza kukua kiakili akiwa wapi tumboni. Ndio maana wamama wengi wanapokuja mtoto hachezi anakuambia mama madokta mtoto wangu hajacheza ana siku 2 ametulia. Kwa unaanza kumpima mama, inawezekana mtoto anaumwa tumboni au mama ndio ni mgonjwa. Kwa tunaanza kumtibu mama, tayari mtoto anaanza tena kucheza. Kama nilivyokuambia hapo awali, mradi huu unashirikiana na serikali kwa kupitia idara ya afya. Dhahiri shahiri, wataalamu wa afya katika ngazi mbalimbali wanathibitisha mradi huu jinsi unavyofanya kazi. Sasa timu ya uendeshaji wa huduma CHMT Kwanza imekuwa ikutupatia mafunzo. Tumepata mafunzo kwa level ya SHMT. Kwa hiyo tulioko katika idara ambao tunasimamia tunajua nini cha kutekeleza. Lakini pia wamekuwa wakichukua watoa huduma wetu kwenda kuwapatia mafunzo. Na sisi tumekuwa tunashirikiana nao katika hilo kwa sababu wao ndio kwa moja na kwenda kutoa huduma katika sehemu ambazo wako sana sana facility na jamii inayowazunguka. Tupatia faida kwa kweli ambazo zinaonekana kwa watoto wetu. Mojawapo ya faida ambayo inaweza kuonekana ni kwamba tumeweza kutoa hii elimu ya namna ya kutoa malezi kwa makuzi, masuala ya uchangamshi kwa watoto wetu, kwa mama ambao wameweza kuwa wakihudhuria katika vituo vyetu. Kwa hiyo mama wamekuwa wakipatiwa hiyo elimu ili waweze hata wakiwa nyumbani waweze kuendeleza hii elimu ya kutoa uchangamshi kwa hao watoto wetu, watoto wao. Lakini pia hata watoto wanapokuwa katika vituo wamekuwa wakipatiwa huu uchangamshi wa malezi na watoa huduma katika vituo vyetu. Wataalamu hawa wana mbinu nyingi za kumtambua mtoto. Dr. Ledegunda Les Ningu, mganga mfawidhi zahanati ya Samora, anaeleza mbinu kadhaa wanazotumia kupima na kutambua maendeleo ya makuzi ya mtoto. Ana matatizo gani anaumwa, lakini kwa sasa hivi pia tunaangalia maendeleo ya mtoto kiakili, amekuaje kwa umri wake. Kwa mfano unaweza kuangalia mtoto wa miezi miwili mpaka minne anatakiwa afuata vitu. Kwa mfano kama kitu ukimonyesha awe anakifuata. Na mtoto wa miezi minne mpaka sita anaanza kukaa chini. Kwa hiyo unajua kwamba tayari ameanza kukaa. Na wakati hata kama unamuongelesha anakufuata na anaweza kucheka na shughuli ndogo ndogo anafanya. Wataalamu hawa wanatamani mradi huu uingie kwenye sera ya afya ili kuongeza chachu kwa maendeleo ya mtoto anayombatana na michezo na mawasiliano dhidi ya mtoto. Kwa hiyo sisi tunaamini mradi umekuja kutupa kama chachu. Kwa vile tumeweza kupata watumishi kwenye vituo vyetu ambao wameshafundishwa na ambao katika vituo vyetu ambao ni vya mradi sasa hivi kama 32 ambao vina mradi watumishi karibu 2 mpaka 3 wameshafundishwa hii elimu. Kwa kuwa tuna elimu tayari kwa sisi ni mtaji. Ni mzuri sana, sana. Kwa sababu umekuwa ukifichua, ukiibua wale watu wenye mahitaji maalum. Tukisema watoto ni watu wenye mahitaji maalum sana, wao hawawezi kujisimamia bila sisi. Kwa hiyo kwa mradi huu umekuja kutuonesha njia. Kwa sisi tukiendelea kuusimamia, nadhani katika jamii inayoishi tutakuwa na jamii yenye sauti. Hawatashindwa kupata sauti kusema hapa kuna mlemavu, hapa sisi tuna hali duni, sisi tunaishi na VVU, tunahitaji msaada wa afya au wa kimatibabu wowote ule ambao sisi kama idara tunaweza kutoa. Wakati haya yakiendelea, wapo wanaofurahia mradi huu wa malezi kwa makuzi ya mtoto. Julius Shija Kalimanzila, mzee wa makamo, yeye ni mmoja ya shuhuda kwa wajukuu wake wawili, Agrippina na Agrey. Waliibuliwa na Asha Bakali wakiwa na hali mbaya baada ya mama yao mzazi kufariki dunia miaka 2 iliyopita, lakini kwa sasa afya zao zimeimarika. Kusikitisha mno kwa sababu afya zao kwa kweli kwa mtu mwingine anayeanza kuwaona ilikuwa yani hawezi kaamini kama watoto watakuwa hai. Somba wengine walikuwa ni mabaya mno. Lakini kwa ushauri wa huyu mama kwa kweli ulitusaidia mno. Basi walipoendelea kupata lishe bora, mabadiliko yalianza kubadilika na wao hatua kwa hatua. Constantia Gwao ni muuguzi zahanati ya Uyui Tabora Manispaa. Kwa sasa anaweza sema ni mbobezi wa mradi huu wa malezi kwa makuzi ya mtoto. Unaunganisha malezi na makuzi kulingana na ule umri wa mtoto. Kwa hiyo nitamhudumia yule mtoto pia, alafu then nitamfundisha malezi na makuzi kwa sababu hata mtoto mgonjwa pia anatakiwa apate ile uchangamshi, yani yale malezi ya makuzi na kwa mtoto. Hata kama anaumwa pia anatakiwa achangamshwe, afundishwe ni michezo gani ambayo mtoto mgonjwa anapaswa kufundishwa. Licha ya kuthibitisha mradi huu kufanya vizuri, Mpangala Elias kwa niaba ya mratibu kutoka timu ya uendeshaji huduma za afya za mkoa akaanza na swala ukosefu wa vifaa vya mazoezi kwa hospitali za wilaya. Tutafikaje Kitete? Kitete tutafika. Na Kitete pia kuna hospitali kama Kitete ina mtu pia wa ustawi kama hospitali ambaye wajibu wake ni kisha kwamba yale makundi yote maalum yanapatiwa huduma stahiki na zinazofaa na kutoa maoni yake juu ya mahitaji yanayohusika kupitia wale kina mama na watoto wadogo. Kwa hiyo tunawafikia kwa njia ya rasilimali watu, lakini pia tunafaa rufaa kuhakikisha kwamba zile huduma stahiki zinapata kupitia vituo vya afya vilivyotengwa. Mpangala anasema mpango huu wa malezi kwa makuzi ya mtoto upo serikalini. Hivyo kwa sasa wanaongeza nguvu kwa kushirikiana na shirika hili la EGPAF ambalo limeanza kutekeleza. Kweli kwanza swala la kucheza na watoto si jambo jipya katika jamii zetu sasa za Kiafrika. Limekuwepo miaka nenda miaka rudi. Lakini sasa ile umuhimu wa kucheza na mtoto na ina matokeo gani katika maendeleo ya mtoto, hilo ndio swala watu wengi hawana. Binafsi tunaweza kusema kwamba mapokeo mengi ni mazuri. Hasa mtu kimuonyesha tu kwamba umuhimu wa kile kitu anachokipanda katika mtoto anayekuwa. Jamii nyingi tunaamini kwamba wazazi upande hasa wa kina mama ndio wenye wajibu wa kulea watoto, ndio wenye wajibu wa kucheza na watoto, ndio wenye wajibu wa kusikilizana na watoto. Lakini mitazamo hii ikibadilishwa kupitia maarifa yale ya kijiji, kupitia mazingira yao, mabadiliko yanaonekana. Mratibu wa mradi huu Crispian Christian anathibitisha uwepo wa mabadiliko chanya katika mradi. Matokeo ambayo tunayaona ni kwamba kuna mabadiliko makubwa katika huduma hasa za baba, mama na mtoto, kwa sababu kupitia mradi huu watoa huduma katika eneo hilo wamefundishwa namna ya kuwahudumia wazazi, lakini pia na kuwafundisha namna ya kuwalea watoto. Mradi huu unalenga kumsaidia mama mjamzito, lakini pia na mama mwenye mtoto aliye kuanzia miezi 0 mpaka miaka 3 sana sana. Japo watoto wanaenda kwenye huduma za afya mpaka miaka 5. Na hao watoto hatuwabagui, lakini sana sana tunawekeza katika ile siku 1000. Ninaona umeongeza mkono. Mwandaaji wa makala haya ni mimi Mustafa Kapalata. Ndiye niliyekuletea simulizi hii ya malezi kwa makuzi ya mtoto. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usiondoke. Endelea kutazama Star TV.